kufanyia hii kazi. Kaa hakuna mwanamke kwa hii nyumba. Haki si mzuri. Eh? Masa na upe. Hii maisha. Ni ngumu. Hii ni ngumu kuliko mawe. Wanaume kujifanyia kazi sio mzuri by the way. Ayayaya. Yombe nioshe, nyumba nipange. Sasa na upenda by the way. Akakuja vizuri, kila kitu iko kwa hii nyumba. Kaniambia naenda kwao, atarudi. Nimejaribu kupigia simu wapi. Leo simu yake haingii. Nimteja. Fanya ni. Na hii kompyuta. Ucha niangalia. Kuna picha yake iko hapa. Nikiangalia hiyo picha. Mimi naona simu yangu inakuwa mzuri. Tena ilipotea. Wow. Waka amefanya nimeanza kufaa manguo style ingine. Ayayaya. Kine wa akini aki. Wacha nilale kidogo nifikirie. Hata manguo iko hapa ni chafu. Vyombo ni chafu, nyumba ni chafu. Sasa nitaanzia wapi? Sasa wacha ni mopu hii nyumba. Alafu nipange hii nyumba. Nione ka hiyo kazi itaisha. Panga nyumba. Kiwa hapa anaweza hii kupanga nyumba by the way. Sasa kitu kingine cha niende nifue manguo. Hii nyumba nimemaliza. Nae. Sasa kitu ya kwanza, ya pili wacha ni akisi ya kucherewa nisaidia. Sasa ntansi ya wapi? Imanguwa. Hapa kazi ni mingi. Shamba na nitaji. Tena hapa. Sasa nafikiria ati tena nipalilie. Badala kucha palilie. Nikipalilie hivi. Akuja aseme aki mkumbe mboga yangu imekuwa kubwa hapa. Fikirie ni yake. Hii si yake. Hii ile siku akisema ati achuna yeye apeleka soko, mimi ndio nitachukua soko. Yo pesa niweka kwa mfuko. Nisikia akiniomba pesa. Ati hakuna sukari kwa nyumba, hakuna chumvi kwa nyumba. Atanijua mimi ni nani. Wa. Hello. Utakuja lini aki? Utakuja lini? Oh, leo. Lakisa basi, kuja leo basi. Kuja leo, nakuongoja sana. Sawa. Amesema anakuja leo. Leo. Akisi akuja. Leo kikuja aone vile niko. Atasangaa sana. Sasa kipata nimefua manguo hapa. Nimeanika hapa. Sasa atafikiria aje?
Atakubali kutoka hapa tena. Hapa mwanangu mwingine. Aisu, wacha nijifanyie tu. Tafanya nini sasa? Kama mtu amependa kwenda, amekubali kwenda, ni sawa tu. Nani yako hapa? Be. Ni wewe? Kumbe umefika? Wololo mayo. Mbaku umetoa viatu? Nilishindwa kutembea. Kutembea? Tembea nione. Kunyo nisaidie. Pali yako. Acha. Hii ni ile miezi saba. Maji. Ayai. Aki. Mungu wangu. 7 months. Hii ni nguvu yangu. Matunda kweli. Hii ndio matunda yangu. Sasa twende. Twende kwa nyumba. Kaika. Sana. Lakini natembea kutoka huko juu. Nasikia ni mbali. Unasikia mbali? Si unalala kwa kitanda basi. Niko mchafu miguu. Utarara tu. Hapana. Unaniosha mguu ndio mbali. Lakini basi. Hapa lazima nifanye hiyo kazi. Lazima hiyo kazi nifanye. Kai. Kweli umechoka. Utafika ile miezi yenye inastahili lakini umechoka. Naona hii kiti inakufinya sana. Umepika nini? Umepika nini? Nimepika mchele rice hapa. Utakula ama? Hiyo ni mchele rice na tea strong. Nimetembea kutoka huku juu. Nilijua ningeteremka na bike. Kwani hiyo bike ilikuachia wapi? Kujua. Mbona hukunipigia simu? Ulikuwa mteja. Network. Hiyo ni network. Nikaacha tu nitembee. Nikafika katikati. Nikashindwa kutembea. Nikaacha nikae chini. Utoe viatu. Na ile siku ulienda, uliacha kitu kwa nyumba kweli? Kitu gani? Kitu yoyote. Sasa angalia nimenunua laptop. Acha. Hii ndio hii. Kwani oni? Ilinua laptop, nikanunua gasi. Niko na ndio sitatumia nini? Stop, tumeweka kando. Sio kitu ni sawa. Na ile kitanda si ilikuwa kitanda kidogo. Na nimeenda. Mimi niko. Ndio sichali. Mimi ndo napika. Sasa hii imewaka juu aina moto. Umeona imewaka LED hapo? Hiyo ni danger, sasa imekata. Kwani hiyo siku mbili umeendelea nini? Okay.
Na nikienda 1 month. Kila kitu utakuja upate kila kitu sasa kila kitu kwa nyumba. Ama utafanya mwana mwingine. Kani? Sono na vile sahi imekwa. Sasa, sahi yuko sawa. Utaingia hapa pole pole. Utarara tu. Na. Acha ni kuongee ka kitu hapo uweke kwa. Upike kitu inaitwa ni affected tumbo. Ni kama ka ugali hivi. Ka ugali na kanyama. Usipike sukuma. Hakuna sukuma. Hiyo sukuma itasukuma hiyo tumbo.